Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa Faraja Yangu TV. Tupo kukuletea burudani, kukuletea mawaidha na mambo mengi ya Kiislamu, lakini si hayo tu, bali tupo kukuletea sehemu sahihi ya wewe kwenda kupatiwa dua kwa ajili ya kuondosha matatizo yako mbalimbali. Katika pita zetu tumefika moja kati ya sehemu ambayo inadiri na hizo kazi. Kuna shekhe ambaye ana karama alizompa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa ajili ya kuombea watu dua, watu wenye matatizo mbalimbali, matatizo ya kazi, matatizo ya sihiri, maradhi mbalimbali, mitihani ambayo wao wameshindwa kuitoa. Lakini shekhe amejaliwa karama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatekeleza hayo na anafanza dua na kuyaondosha hayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia sunna na Qur'ani. Hivyo tuko hapa, hii ni sehemu sahihi. Usiache kufuatilia Faraja Yangu TV ili uweze kugundua ni wapi na ni shehe gani na wewe namna gani utaweza kupatiwa dua na visomo sehemu ipi inshallah. Na mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu, kama nilivyokuambia kwamba tunakuletea burudani, lakini pia hii ni madhhabu ya Kiislamu, lakini kuna vitu vingi katika Uislamu ambavyo havijaacha kitu. Leo tupo katika dua center, tupo na Sheikh ambaye ndiyo mbobezi na ambaye ndio anayefanya visomo kwa ajili ya kusoma dua kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali, maradhi mbalimbali, mabalaa, mikosi, fitna, kazi haziendi, uzazi haupatikani. Kwa karama alomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tumetembelea katika senta yake. Sheikh ataeleza namna anavyofanza dua, utaratibu wake, na atajitangaza na namna jinsi karama alizompa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi anavyoweza kuzitumia katika kutibu kwa kutumia Qur'an na sunna. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema Sheikh? Alhamdulillah. Sheikh, kwa jina unaitwa nani? Naitwa Sharifu Abdul Aziz. Sharifu Abdul Aziz. Hapa katika dua center yako, kama ilivyozoeleka kwamba watu wengi wana matatizo, lakini wanatamani kuyatua matatizo yao, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwajalia kipato, wewe umeandaa mfumo gani mzuri kwa ajili ya watu ambao wanataka kuja lakini wanahofia juu ya kipato? Naamini kila kitu Mwenyezi Mungu ndo muweza wa kila kitu. Hapa kwetu tunafanya dua kwa watu ambao wenye shida mbalimbali, haja zao mbalimbali. Tunakaa chini tunamlilia Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu naamini analeta kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na amani. Mungu hashindi na chochote. Mwenyezi Mungu akitaka basi huwa kinakuwa. Sawa sawa. Kwa mtu ambaye yuko hapa Dar es Salaam, anataka kufika hapa, tutamwambia afike sehemu gani ili afike hapa? Kwa hapa panaitwa Nipugu, Gongo la Mboto, mji mpya. Akiweze kufika kiuliza kwa Sheikh Sharifu kituoni kwake ni wapi, ataweza kuelekezwa na kafika hapa. Na utaratibu wa dua ya pamoja ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni dua ya pamoja ya watu wengi watakuwepo hapa. Na kuna mwingine ana hofu kwamba dua yake yeye au matatizo yake yeye anahisi anataka akwambie wewe binafsi. Yeye, kuna utaratibu ambao mtu mwenye matatizo binafsi akifika hapa unamkaribisha, unakaa naye na unamsikiliza tatizo lake binafsi, lakini inshallah unamfanzia dua zake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo, taratibu huo upo. Kama ulivyowakuta watu wako nje foleni walivyokuwepo hapo, binafsi wale watu wanataraji kuonana na mimi, kisha baada ya hapo na tunaweza kufanya dua aina mbalimbali. Baada ya hapo inshallah tunaweza kufanya hilo jambo inshallah. Tumeona foleni, tumeona msongamano, tumeona mapikipiki, tumeona bajaji, tumeona magari zikiongozana kutokea barabarani zikija huku. Unahisi taarifa zako zinaenea, ni kwa nini mpaka watu sasa wameanza kumiminika kuja kwa Sheikh Sharifu hapa mji mpya ambao ni Gongo la Mboto na Pugu?
ni yale ambayo tunayafanya kwanza na mfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini kila kipaji ambacho Mungu alichonipa na karama alizonipa Mungu ndizo ambazo zinanipelekea mimi mpaka watu kufika mahala hapa. Bimana Mwenyezi Mungu analeta kheri, tunafanya dua na tiba mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kufungua kwa idhini yake. Sawa sawa. Shekhe, kuna watu hapo nje ya nchi na wapo nje ya mikoa ya Dar es Salaam, lakini wanahitaji kufanziwa dua na wewe, au wakihitaji kufanziwa dua na wewe, unakuwa umeandaa mfumo gani? Je, kuna mfumo ambao wewe unafanya na mlilia Mwenyezi Mungu peke yako, au kuna mfumo mwingine ambao unautumia ima kuwafata, au unatumia mfumo gani ikitokea mtu kama wewe? Ikitokea mtu yuko mbali, pia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukamfuata, lakini kama yupo karibu anaweza pia akatufuata. Lakini pia katika kituo chetu hichi cha dua, pia siku anaweza akafika, lakini pia vile vile tunaweza kuwafanyia watu dua. Ni bure, dua ni bure. Yaani dua hahitaji kitu chochote. Bimaana dua ile tunaifanya bure. Sheikh, kwa watu waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, bimaana Afrika, Asia na mabara mengine, wakiwa na matatizo lakini wakihitaji kusomewa dua na wewe, na kule kule nje bila kurudi huko, kuna utaratibu gani ambao umeuandaa kwao? Utaratibu upo kama mtu yuko mbali ambaye siwezi kumfikia ama yeye hawezi kunifikia, pia vile vile vipo vitu ambavyo ni maalumu tunaweza kuzungumza zaidi kwa kupitia namba ya WhatsApp, ili nikampa utaratibu huku akituma jina lake na nikaweza kumpa utaratibu wote. Namba yangu hii ni 0653823013. Hii ni namba ambayo ya WhatsApp kwa watu ambao waliokuwa mbali, tunaweza kuwasiliana muda wote. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, Sheikh pia anatoa huduma ya dua kwa watu waliokuwepo nje ya Tanzania, hata wa mikoani pia. Unatumia namba yake ya WhatsApp ambayo ameitaja sasa hivi hapa, unaandika jina lako. Ukishaandika jina lako, unasema shida yako. Mfano, unaandika Athmani Shabani, nina tatizo la kazi, nimesoma mwaka 2005 mpaka sasa sijapata kazi. Ye shekhe atakuelezea namna gani anaweza kukusaidia na utaratibu anao, na wengi wamefanikiwa kufikia Sheikh Sharifu. Kufikia hapa mimi sina mengi ya kufanya, wala siwezi kuwa na maliza maneno ilhali shekhe yupo. Kilichobaki hapa ni kwako wewe. Namba hizo hapo chini, wasiliana na shekhe muda wowote, wakati wowote, akupe taratibu. Huenda ikawa umezunguruka, umemaliza fedha, haukufanikiwa, lakini Allah tabaraka wa taala, huenda ikawa shida yako ameandika inaishia hapa. Wa hadha, salamu alaikum wala afu wa minkum.